Horizonte TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza arama ya subscribe button, kisha kubonyeza arama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Asante. Hali ya klabu ya JS Saoura inazidi kwenda mlama baada ya siku ya jana kuambulia sare mara baada ya kupokea kichapo kutoka katika klabu ya soka ya Simba jijini Dar es Salaam. Klabu hiyo jana ilazimisha sare ya goli moja kwa moja kutoka klabu ya Al Ahly ambapo JS Saoura walikuwepo nyumbani. Goli la dakika ya 59 ya mchezo kupitia kwa Sid Ali aliyeiandikia goli la kuongoza JS Saoura katika kipindi cha pili cha mchezo baada ya kipindi cha kwanza kutoka patupo. Huku Al Ahly ya Misri ilisawazisha goli hilo katika dakika ya 85 ya mchezo kupitia kwa mchezaji wake Kalim. Matokeo yakawa ni moja kwa moja katika kipindi kizima cha mchezo, nikimaanisha kipindi cha kwanza na cha pili cha mchezo, huku kila timu ikiondoka na pointi moja. Ikumbukwe klabu hii imecheza mechi mbili na ikawa na pointi moja, huku Al Ahly kwa sasa wakiwa mbele kwa pointi 4 baada ya kushinda dhidi ya AC Vita Club katika mchezo wake wa kwanza, ambapo jana kila timu imeondoka na pointi moja mkononi. Usisahau hii ni channel yako pendwa ya Stori Zote ambayo inakuletea habari za michezo na burudani kutoka katika kila kona ya Afrika. Usisahau kusubscribe.